Kwa kifupi kuhusiana na uchambuzi wa mawaziri walioachwa wa zamani, tukianza na waziri Doto Biteko ambaye aliwahi kuwa waziri wa madini kabla ya kubadilishiwa uteuzi wake na kuwa waziri wa nishati, huku pia akiwa naibu waziri mkuu. Naweza kusema kitu kimoja, kwa nafasi yake ya kuwa naibu waziri mkuu ndio iliyopelekea kutokuonekana kwenye baraza hili la mawaziri kwa hivi sasa, kwa sababu cheo cha unaibu waziri mkuu ni cheo kikubwa ukilinganisha na nafasi ya waziri. Kama angeteuliwa angekuwa kama ameshuka hivi. Kwa ili kumteua Doto Biteko ilitakiwa urudishe cheo cha naibu waziri mkuu ambacho tayari awamu ya pili ya serikali ya awamu ya sita imekiondoa cheo hicho au haijakitangaza au haijazungumza chochote kama kuna muendelezo wa cheo hicho kutumika. Kwa hiyo kutokutumia cheo hicho kwa mtu ambaye alifikia hadhi ya kuwa naibu waziri mkuu, ungemrudisha kumpa uwaziri wa kawaida, ingeleta changamoto. Ni kama ungekuwa umemshusha cheo hivi. Kisiasa ingekuwa ni kitu cha kawaida kwamba na madaraka, lakini ingemdemoralize, ingetoa ile hari ya yeye kufanya kazi, ingemfanya aonekane kama ni mtu ambaye ameshuka. Kwa hiyo kwa nyakati hizi, kama cheo cha naibu waziri mkuu hakipo na yeye hajakipata na hajapata uwaziri mkuu, basi ilikuwa ni sahihi kumweka kando kwa kile ambacho kimetokea. Lakini pia tukija kwa Bashungwa, yeye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kutokana na hali ilivyo sasa hivi na upepo wa kisiasa ulivyo, lakini pia tunakumbuka namna ambavyo tuliingia kwenye uchaguzi na yale yaliyoripotiwa, yeye akiwa kama mtu ambaye alikuwa anatoka kwenye nafasi hiyo, ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, vyombo karibia vingi vya ulinzi na usalama vilikuwepo chini yake. Kwa hiyo kwa yale yaliyotokea, huenda ikawa pia ni nafasi ya kumpa muda wa kukaa kando na kutafakari kwa namna ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama viliweza kufanya shughuli zao wakati na kabla ya uchaguzi, lakini pia yale yalikuwa yakilalamikiwa chini ya yeye akiwa waziri wa mambo ya ndani. Je, alifanya kazi kwa namna gani? Alijibu au alishughulikia kwa namna gani? Inaweza kuwa pia ni miongoni mwa mabadiliko chanya zaidi yaliyofanywa kuonyesha kwamba tayari uwajibikaji wa kile ambacho wananchi walikuwa wakilalamikia, wakihoji ama walikuwa wakiona hakiendi sawa kupitia wizara yake, sasa anayekuja aende akaboreshe na kuweka sawa vile ambavyo vyote vilikuwa vinaonekana haviko sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia mabadiliko chanya miongoni mwa wizara, katika hii wizara kulikopo kuna hilo hitajio, na ingekuwa hajabu sana kwa watu wengi, wangeshangaa endapo Bashungwa angerudishwa tena kwenye wizara hiyo ambayo ndiyo jeshi la polisi liko chini yake, lakini vyombo vya ulinzi na usalama vingine viko chini yake kama waziri mwenye dhamana. Huku kuna kelele za watu kupotea kwenda kusipojulikana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mabadiliko ukilinganisha na baadhi ya matukio yaliyotokea kwenye kipindi cha uchaguzi, ambao pia serikali imeona kuna haja ya watu kurudi mezani na kujadiliana vyanzo vya hayo yaliyotokea na uchunguzi ufanyike. Ilikuwa ni ngumu sana kubeti kuendelea naye katika nafasi hiyo, kwa sababu kama ikitokea mabadiliko ya namna ya watu ambavyo wanapaswa kuwajibishwa au kuwajibika, yeye pia ungeleta labda mabadiliko mengine ikiwa nafasi yake ingeguswa yeye binafsi kutokana na historia kwa kwenye hiyo wizara. Kwa hiyo ni maamuzi sahihi katika ubadilishwaji wake au kuwekwa kando kwake katika nyakati hizi za baraza hili jipya la mawaziri. Lakini pia kuna Selemani Jafo. Yeye huyu Jafo ambaye alipata umaarufu enzi za JPM akiwa waziri wa TAMISEMI. Kipindi hichi alikuwa ni waziri wa viwanda na biashara kwenye serikali iliyopita ya awamu ya sita na amewekwa kando. Kiuhalisia tunakumbuka kwamba kwenye awamu ya kwanza ya sita, Jafo akiwa waziri wa viwanda, yale aliyoyafanya au yaliyofanyika kwa kiasi kikubwa hayakuwa ya kutia matumaini sana. Ukiangalia mstakabali wa ukuaji na ufufuaji wa viwanda vyetu kwa kiasi kikubwa haukuwa na chachu ya kusema kwamba kama waziri aliwajibika ipasavyo. Kwa hiyo
hili linaweza likawa pia ni sababu ya yeye kuwekwa kando. Ukija kwa Jenista Mhagama, yeye alikuwa ni waziri wa afya, lakini katika nyakati zake tuliona vuguvugu la watu kuzuiliwa miili yao kwenye vituo vya afya na hospitali wakati akiwa waziri. Kwa kiasi kikubwa kwake ilifanyika kwa ukubwa kidogo. Kwa hiyo unaweza kukuta haya mabadiliko pia ni ishara ya namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inaenda kuboresha sekta hiyo ya afya. Lakini pia tunafahamu kuna sheria mpya zimetungwa zikiwemo za bima ya afya kwa wote. Anatakiwa waziri mwenye utashi sahihi wa kwenda kuyasimamia hayo yafanyike kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mabadiliko hayo tunaweza kusema kwamba yamelenga kuleta chachu mpya kwenye masuala ya afya. Lakini tuna waziri mwingine ambaye ni Bashe. Yeye ni waziri wa kilimo katika awamu iliyopita serikali ya awamu ya sita alifanya na kuhudumu kama waziri wa kilimo, na ni miongoni mwa watu walioachwa kwenye serikali ya awamu ya sita ikiwa ni ngwe ya pili. Bashe ikiwa kama waziri wa kilimo, kwa kiasi kikubwa calculation zake zilikuwa zinaonyesha hadharani kwamba amepiga hatua kubwa sana kwenye sekta ya kilimo. Lakini changamoto iliyokuwa ikionekana inayoikabili sana wizara yake, tulikuwa hatuna uwezo mkubwa wa kuuza nje baadhi ya mazao kwa maana ya uzalishaji. Tulikuwa tumejitosheleza kwa kiasi kikubwa kwenye uzalishaji wa ndani, na katika miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita hatukuwahi kupata baa la njaa, lakini pia tulishindwa kufanya biashara kwa kiasi kikubwa. Na pia kulikuwa kuna mfumuko wa bei za vyakula. Yeye akiwa kama waziri wa kilimo alishindwa kuregulate namna ya uruhusuji wa mazao ya chakula kwenda kuuzwa nje na kiasi kinachobakia ndani. Kwa hiyo kilikuwa kinapelekea mfumuko mkubwa wa bei za vyakula, hali ilikuwa inapelekea maisha ya Mtanzania mmoja mmoja kwa juu. Kwa hiyo inaweza ikaonekana kama ni moja kati ya vitu ambavyo kiongozi wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan ametumia kama turufu ya kutafuta mbadala wake, kumpata mtu ambaye atafanya calculation nzuri kupitia chakula, kuzuia mfumuko wa bei, kwa sababu bei ya vyakula inapopanda juu huwa ni rahisi kwa bidhaa zingine pia kupanda juu na kupelekea machungu kwa mwananchi wa chini na wa kawaida. Tukija kwa Pindi Chana, yeye aliyekuwa waziri wa utalii, lakini hadi tunaenda kwenye uchaguzi, yeye huyu alikuwa ni miongoni mwa mawaziri alikuwa ni waziri wa utalii, pia alirudishwa katika nafasi hiyo pamoja na Damasi na Ndumbaro. Yeye alikuwa ni waziri wa katiba na sheria. Sasa kwa Pindi Chana, yeye changamoto yake kubwa unaweza kusema kwamba ni uwepo wa mahitaji mengi ya watu wenye sifa nyingi kumzidi yeye, kwa sababu awali alikuwa ni mbunge wa kuteuliwa ndipo akapata nafasi hiyo. Sasa hivi amekuwa pia ni mbunge wa viti maalum. Kwa hiyo unaweza kuta hitaji la kipindi kile wakati anateuliwa ndio lilimpa nafasi. Kwa hiyo huyu kutokuteuliwa kwake ni uwepo wa watu wengi wenye nafasi ya kufanya vizuri kutokana na CV zao kuliko yeye, inaweza kuwa imepelekea hilo. Lakini pia kwa Dr. Damasi Ndumbaro, yeye ambaye alikuwa ni waziri wa katiba na sheria, yeye pia hajarejea, na hilo pia linaweza likawa limesababishwa na uwepo wa watu wenye sifa zaidi katika hilo. Lakini pia mwingine aliyewekwa pembeni ni waziri wa ulinzi Stegomana Tax, na pia sababu zake hazikai mbali sana na zile ambazo tumeziongea kwa Bashungwa, kutokana na kile ambacho kilikuwa kikilalamikiwa awali kabla ya uchaguzi na kilichotokea kwenye uchaguzi. Huenda pia hayo pia ndio yamepelekea mabadiliko hayo ya baraza hilo, na kwa kiasi kikubwa sura mpya zimejitokeza kwenye baraza jipya, akiwemo mbunge wa Arusha mjini Paul Makonda alipewa unaibu waziri katika wizara ya michezo na habari. Imekuwa ni moja kati ya ingizo ambalo watu wamelitazama kwa upekee, kwa sababu walikuwa wanaamini kwa uwezo wake labda huenda angeingia moja kwa moja kwenye baadhi ya wizara kwa namna ambavyo watu wanamfahamu. Lakini kuingia kwake hapo pia kumeleta shauku ya watu kutaka kufahamu ataenda kufanya kitu gani, kwa sababu amekuwa ni mtu hodari na amekuwa akifanya vizuri sana
kwenye kila nafasi aliyokuwa akipewa aihudumie. Kwa hiyo watu wana matumaini makubwa kwenye baraza hilo ambalo limetangazwa, ambalo pia tumesha ripoti hapo. Unaweza ukafuatilia na kuona kwa namna gani ambavyo baraza hilo limesukwa na maoni ya Watanzania kuhusiana na baraza hilo hadi wakati huu. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka Msomi News.